ya upili ya Mang’u ndiye mwanafunzi bora nchini baada ya kuzoa alama ya A yenye pointi 87.167. Akizungumza katika mkutano huo, waziri George Magoha aliyetangaza matokeo ya mtihani huo wa kitaifa ya shule ya upili KCPE mwaka 2021 ametaja kuwa wavulana wamefanya vyema ikilinganishwa na wasichana. Wanafunzi 1138 wameweza kuzoa alama ya A, wasichana wakiwa 349 huku wanaume wakiwa 789. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa watahiniwa 1045 walipata alama ya chini kabisa ya C+ ya kujiunga na chuo kikuu ikilinganishwa na mwaka wa 2020. Hata hivyo, matokeo kutoka mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka wa 2021 yamedhihirika kuwa ya kipekee kutokana na nchi kukumbwa na janga la corona ambalo lilisababisha kubadilika kwa ratiba ya shule. Hata hivyo, watahiniwa 1831 na 15 waliweza kufanya mtihani katika vituo 10,413. Akizungumza katika jumba la mitihani jijini Nairobi, Magoha amesema kuwa watahiniwa 1138 waliweza kuzoa alama ya juu ya A, ikiongezeka kutoka kwa watahiniwa 893 mwaka wa 2020. Mtahiniwa aliyeongoza akiwa Jariel Ndeda Obura wa shule ya Mang’u na alama ya A ya pointi 87.167, akifuatwa na Timothy Mukua kama wa Alliance na pointi 87.139, Job Ngara kama wa Mang’u pointi 37.116, David Chege kama wa St. Joseph Boys Kitale na pointi 87.104, Musatepo Ramadhan wa shule ya Light Academy pointi 87.103, Sisili Mwendo Mutheo wa Kenya High na pointi 87.086, na Ian Mwai Toyota wa Kakamega na pointi 87.084 na pointi 87.084. Aliyefunga kurasa ya 15 bora ni Millicent Wamuru Maina wa Kenya High na pointi 87.04. Shule ya kaunti ndogo zimezoa alama bora. Shule ya Nyakeore kaunti ya Nyanza ikiongoza na alama 65.25, ikifuatwa na shule ya upili ya Kebulonik katika bonde la Ufa na pointi 57.96, shule ya upili ya Banisa kaskazini mwa mashariki pointi 51.39, shule ya upili ya Manyata mashariki pointi 50.67, shule ya upili ya Shibanga katika mkoa magharibi na pointi 50.52, shule ya upili ya Heni mkoa wa kati na pointi 46.07, shule ya upili ya Mary Happy Day School Nairobi na pointi 41.40, na shule ya upili ya Alfasi katika mkoa wa Pwani na pointi 86.22. Aidha, Waziri Magoha amedokeza kuwa wavulana wameng'aa ikilinganishwa na wasichana katika mtihani huu. Mecha Presidis, Look Up TV. Naam, shukrani sana Mecha.